Na barabara kabisa, ujambo popote ulipo. Jinsi unavyoangalia, tumekuwa tukizuru hapa maeneo mbalimbali kuweza kufahamu jinsi hali ilivyo ama jinsi biashara zinavyoendelea, na tumeweza kuangalia na kujua kwamba biashara nyingi zimeweza kwa muda huu ama kwa wakati huu zimeweza kuimarika kidogo, lakini si zaidi, lakini zimeweza kuimarika na kupanda kwa ajili ya vile ama jinsi watoto wanarudi mashuleni. Ni hivyo wateja wameweza kuwa wengi zaidi na hata watu wengi zaidi wameweza kununua. Kwa hivyo kuzidi kutazama na utaweza kupata zaidi ama tutaweza kukuarifu mengi kuhusu yanayojiri. Shukrani.